Exclusive. Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza 7. Naam, karibu sana kwenye Exclusive. Hapa ni Dar24 na mimi ni Lambert. Kwenye Exclusive ndipo pahala pekee tunakukutanisha na viongozi, waamuzi, watunga sera pamoja na watu mashuhuri mbalimbali waliofanya uamuzi, wanaotaraji kufanya uamuzi ama walioacha alama kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa leo kwenye Exclusive na kukutanisha na moja kati ya watu ambao pia ameacha alama ya kipekee kwa sababu amehudumu kwenye nafasi ya waziri mkuu kwa miaka 10, kwa maana ya miaka 10 pasipo na kupumzika kwenye uongozi wa awamu ya 3. Si mwingine bali ni Frederick Tluway Sumaye. Huyu hapa amekuwa mbunge kwa muda wa takriban miaka 22 hivi. Ameanza mwaka 83 mpaka 2015, na ndani ya miaka hiyo amehudumu kama naibu waziri wa kilimo, baadaye waziri kamili wa kilimo, na kisha akapata hadhi ya kuwa waziri mkuu, pengine kutokana na utendaji wake mzuri aliouacha kwenye awamu ya kwanza, ya pili, wakati wa Rais Mwinyi, kwa maana alipohudumu nafasi ya naibu waziri na baadaye waziri wa kilimo na vingine vyote alivyofanya kwenye uongozi huo. Huyu ni mhandisi wa kilimo na msomi wa masuala ya uongozi, lakini pia alikuwa mbunge kama nilivyosema na waziri mkuu kwa miaka 10, kiongozi wa mawaziri ambao walikuwa wanaitwa askari miamvuli. Wakati wa Benjamin Mkapa, viongozi ama mawaziri walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanaitwa askari wa miamvuli. Kwa hiyo ndio alikuwa nambari 1 kwenye kuongoza mawaziri hao. Alijiunga upinzani akionyesha wasiwasi wa mchakato uliofanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kumtafuta mgombea urais. Kwa akaenda Ukawa, baadaye akaonesha kwamba ameamua kuingia Chadema, Ukawa ikiundwa na umoja wa vyama vya upinzani. Alikuwa pia waziri mkuu wa pili kujiunga na upinzani, ukiachana na Edward Lowasa aliyemtangulia miezi michache iliyopita. Ni mkazi wa Kisarawe na mwaka huu Mei 29 atatimiza miaka 73. Karibu sana. Asante. Nashukuru sana kwa utambulisho huo. Labda ni weke mambo mawili sawa. Ndio. La kwanza, mimi niliingia bunge mwaka 85. Sawa sawa. Jambo la pili, sikwenda upinzani kwa sababu ya kutokuridhika na jinsi mambo yalivyokwenda katika CCM. Na nilieleza kabisa wazi wakati ule, nilisema lengo ilikuwa ni kuimarisha upande wa pili. Nilisema kabisa katika hotuba yangu, tena nilieleza wazi. Ndio. Nikasema sina tatizo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa Jakaaya Mrisho Kikwete. Sina tatizo na mgombea aliyeteuliwa ambaye alikuwa marehemu Hayati Magufuli. Na nikasema sina tatizo na CCM yenyewe. Lakini lengo langu ilikuwa ni nilitamani sana tungefika mahali ambapo nchi hii ina vyama viwili vyenye nguvu vinavyokimbizana katika kutafuta uongozi kwa sababu kuu 2, na nilizieleza. Moja ni kwamba kama kuna vyama viwili vyenye nguvu, ndio kile kinachotawala hakitazubaa. Okay? Lakini la pili nilisema, ambalo ni muhimu sana, nikasema katika mfumo wa vyama vingi vya siasa kuna siku, hata kama chama kinachotawala ni kizuri kama malaika, kuna siku watu watasema tu sasa tunataka mabadiliko. Sasa nikasema kama hatutakuwa tumejenga chama kingine cha pili ambacho kina nguvu ya kuongoza nchi, watu watakapoondokana na chama kinachotawala watakwenda kuchukua hicho chama kingine ambacho hakina nguvu. Tutatawaliwa au nchi itatawaliwa na watu wasio na uwezo, na hiyo mara nyingi itaingiza nchi katika vurumai au vurugu. Kwa hiyo nilikuwa na sababu hizo mbili za kwenda upinzani. Na si kwamba ulikuwa unataka urais kupitia upinzani ama cheo kutoka upinzani. Kwanza kulikuwa hakuna namna tena ya mimi kuwa rais kwenye upinzani kwa sababu aliyekuwa anagombea ni Edward Lowasa, na makamu lazima angetoka Zanzibar. Ndiyo. Na nisingeweza kuwa waziri mkuu kwa sababu mimi sijagombea ubunge. Ndiyo. Kama katiba inavyotaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu ni kuimarisha upande huo, na hata niliwaambia wakati huo. Ndiyo. Edward Lowasa nimwambia na mwenyekiti wake pia kwamba mimi hapa sihitaji cheo. Sao. Nataka tu kama mtashika nchi angalau niwe naweza kuwashauri namna ya kuongoza nchi. Na Sumaye baada ya kutangaza kwamba anaachana na Chadema alisema kwamba yeye atabaki mshauri wa vyama na yuko tayari kukishauri hata Chadema. Labda tuanzie kwenye masuala mengine kisha tutaenda kwenye yale ya kitaifa. Mara kadhaa ukiwa unazungumza na wanahabari, kwa mfano ukipata mahojiano kama hivi, ukiulizwa kuhusiana na nafasi yako ya waziri mkuu ambayo imeweka rekodi, imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara, unadai kwamba ulimkatalia hayati Mkapa. Mara ya kwanza ulionesha nia ya kukataa amtafute mtu mwingine. Mara ya pili vivyo hivyo akakulazimisha na akawa mkali. Wakati wote huu wa miaka 10, kuna wakati ulifika mambo yalienda sivyo ama ulipata ugumu wa kazi ukatamani kujiuzulu? Hapana, nisiseme kwamba labda nilitamani kujiuzulu, lakini hapana. Ile mara ya kwanza aliponiita nilijihisi tu siko tayari kwa nafasi kubwa namna hiyo. Kwa hiyo nikamwambia mimi naomba amteue mtu mwingine, lakini akanigomea. Kwa hiyo nikamwambia basi kama ni hivyo mimi nitachapa kazi, na nilimwambia kabisa kwamba mambo ya uendeshaji wa nchi wewe niachie, lakini mambo ya kimataifa huko na mengine alikuwa na misuguano sana kama wakati ule CAF kule Zanzibar ilikuwa vurugu tupu, na mambo ya Burundi nilimwambia kabisa hayo mimi naomba nisihusike, lakini mambo ya kuendesha nchi naomba basi kama umeniamini hivyo uniachie. Na kwa kweli akasema mimi nikishapitisha sera, kazi ya waziri mkuu ni ya kwako sasa kutekeleza mambo yote hayo. Sina muda tena wa kuingiliana na utendaji ndani ya serikali. Kwa hiyo tuliaminiana hivyo na nilifanya kazi hivyo. Lakini wakati gani ambapo nilitamani kuresign? Hapana, kuna wakati kweli tena ilikuwa pale mwanzoni. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa hali mbaya sana. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba tulivunje jiji. Nikamwambia mimi naomba nivunje jiji kwa sababu nilishawapa kipimo cha mwisho ambacho wameshindwa kukitekeleza. Sasa siku hiyo ambayo tumekubaliana nivunje jiji, niko kwenye kipindi cha maswali, nikamwambia rais anakutafuta kwa haraka sana. Nikasema kuna maswali ambayo ni muhimu ambayo lazima mimi niajibu. Kwa hiyo bungeni. Bungeni. Kwa hiyo nikasubiri kile kipindi cha maswali kilipoisha, nikampigia rais wangu simu. Akaniambia waziri mkuu, naam. Akasema tumekubaliana leo utavunja halmashauri ya jiji. Nikamwambia ndio. Akasema sasa usilivunje leo kwa sababu kuna mambo yamezuka ambayo yanahitaji tuyaweke sawa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuacha kuvunja jiji. Kwa sababu siwezi kuwa waziri mkuu wa nchi ambayo jiji kubwa ndio linafanana hivyo. Kwa hiyo nikamwambia lazima nitavunja. Akasema hapana. Sasa usivunje leo, tutakaa pamoja tuweke mkakati mwingine ili tulivunje. Nikamwambia kwa kweli siku hiyo nikamwambia sasa mheshimiwa rais tatizo nini? Mimi navunja jiji saa 6, wewe jioni unanifukuza kazi. Kwani hapo kuna shida? Ulikuwa tayari kufukuzwa kazi. Ndio. Akasema hapana mimi sijafika huko. Nasema tu usivunje. Nikamwambia hapana mimi hili siliachi. Tukavutana. Akasema sasa kwa mambo ninayoona hutafanikiwa kwa hayo unayotaka. Nikasema nisipofanikiwa na resign mwenyewe au unanifukuza kazi. Bado hakuna shida. Ndio. Kwa hiyo hapo ndio mahali ambapo naweza nikasema katika kipindi cha miaka 10 nilifika mahali ambapo nilikuwa niko tayari kuachia waziri mkuu. Lakini baadaye pamoja na kwamba alikasirika sana kwa sababu in a way kama sijamtii, lakini kwa kweli hali ilikuwa ngumu sana ya mji wa Dar es Salaam kwa wale ambao walikuwa nakumbuka. Kwa nikavunja hilo jiji. Baadaye mambo yakaenda vizuri. Rais wangu wala hakuuliza tena kwa nini ulichukua uamuzi huo. Kwa hiyo naye akafurahi jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo katika utendaji wangu wakati mwingine wowote sijawahi kufikia mahali pa kusema mimi naacha uwaziri mkuu. Na sababu moja kubwa ni kwa, kama nilivyokueleza mwanzo, rais alikuwa ameniachia kutenda yale ambayo nafikiri ni sahihi. Sasa kama hubanwi, kama huzuiwi kutenda, kwa nini utake kuresign? Kwa hiyo sikuwa na sababu nyingine yoyote ya kusema nilitamani kuresign. Okay, nilipomaliza kipindi cha kwanza nilimwaga rais nikamwambia mimi naomba, nilikusaidia kipindi kimoja na nilikuwa nimemwambia hivyo pia kwamba nitafanya kwa miaka 5. Kwa hiyo nilipomaliza nikamwaga, nikamwandikia barua nzuri, nikamtakia kila laheri, nikamwambia mtafute waziri mwingine, waziri mkuu mwingine. Niliporudi akaniita. Mimi nikajua sasa ananiambia kwa vile ulishaonyesha kutotaka uwaziri mkuu, basi upumzike, labda nikasema labda anataka kunipa wizara fulani au kitu chochote. Nafika pale anasema nimeamua uendelee. Nikamwambia mzee haiwezekani, mimi nilishakuaga. Akagomba sana. Akanigombeza kweli sasa wakati huo, akawa amekasirika. Basi nikamwambia basi kama una imani kiasi hicho mimi nitaendelea. Ndio. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, lakini marehemu mzee Mkapa ni mtu mzuri sana wa kufanya naye kazi, kwa sababu anakuachia uhuru ufanye kazi unavyotaka kufanya. Sawa. Kama utakosea mahali atakurudisha, lakini kimsingi anataka utende vizuri na anakuachia uhuru. Wewe uko na mawaziri wako na nini, hata kwa discipline mawaziri na kadhalika anakuachia. Anakuachia mwenyewe. Sawa sawa. Asante sana kwa utangulizi huo, Mheshimiwa Sumaye. Kwa ufupi tu, kwa sababu watu wengi wanadhani pengine nafasi ya waziri mkuu ni nafasi ambayo unapata raha kwa maana ya misafara ile, unaheshimiwa na kadhalika. Kwanza kabla sijaenda kwenye swali la msingi, nyinyi pia huwa mnaisikia hiyo kwamba mpo kwenye msafara, mpo kwenye vingora, unaongozwa pita hapa kaa pale ulinzi. Kama binadamu huwa unaisikia hiyo na mnajisikiaje? Mlikuwa mnajisikiaje? Hiyo labda sasa kila mtu na namna anavyotaka. Mimi kwa mimi binafsi nilikuwa napenda uhuru zaidi kuliko kubanwa na vingora. Lakini sasa ukishaingia kwenye nafasi una ujanja, ndio umeshaingia kwenye mazingira hayo. Lakini nafasi ya waziri mkuu kama unataka kuifanya kama inavyotakiwa ni kazi ngumu sana. Hapo unajua wananchi pia wanakuwa na mtazamo. Mnajua, mlikuwa mnajua kabisa watu wamesimama kwenye foleni wanawapisha, mnapita, mnapata hizo heshima. Unaisikia kama binadamu? Mimi pale mwanzoni, kwa sababu nilikuwa na vishamba vyangu huko Kibaha huko wapi. Kwa hiyo nikipita unakuta barabara imefagiliwa na nini. Mwanzoni nikakataa sana, nikasema jamani, hebu tujitahidi msiwasimamishe sana watu muda mrefu. Mimi safari zangu huku huwa mara nyingi weekend nitakwenda na kadhalika. Kwa hiyo msiwe mnasimamisha watu kwa wingi kwa muda mrefu. Walijaribu kama siku moja mbili hivi, baadaye wakanikatalia. Wakasema mzee haiwezekani. Hili ni swala la usalama, si la kwako. Kwa hiyo itabidi tu iwe hivyo. Kwa hiyo na nadhani hata wenzangu sidhani kama wanaona raha wakiona magari yamesimama ili wao wapite. Lakini sasa kuna mifumo ambayo inaongoza hayo mambo, inabidi utii. Kwa sababu watu sio kafikiri ukiwa mkubwa wewe kila kitu ukisema kinafanyika. Hapana. Kuna vingine ambavyo unaweza unakataliwa. Na unakataliwa tu, unakataliwa na mfumo unaohusika. Nakwambia hapana, hili haiwezekani. Sawa, na unabidi utii. Ulikuwa unazungumza kwamba waziri mkuu si kazi rahisi, kazi nzito, na tutapenda kujua uzito wa majukumu ambayo wewe kiukweli ndani ya miaka 10 yalikuwa yanakunyima usingizi ni mambo gani? Kwanza tu wewe ujue, ukishajua kazi za waziri mkuu ndio utajua kwamba kweli waziri mkuu ni kazi ngumu. Kwa sababu kupitisha sera si tatizo sana, lakini kuzitekeleza Maana wewe sasa ndio unasimamia watu wote. Unasimamia mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na kadhalika. Jambo lolote likienda ovyo, waziri mkuu lazima uhusike na lazima uyarekebishe. Lakini yakitokea majanga, waziri mkuu lazima uhusike. Ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa na kadhalika na kadhalika. Kama ikitokea hali ambayo labda kuna upungufu wa chakula, kila mahali panalia, ukienda watu wanalia, waziri mkuu lazima uhangaike. Kwa hiyo unaona ni kazi ngumu sana. Na kwa sehemu ya upande wa serikali, wewe waziri mkuu ndio unayetakiwa. Haionekani mahali popote, lakini unatakiwa uwe kinga ya rais wako. Ndio. Kivipi? Waziri mkuu ni lazima umkinge rais mambo ambayo si mazuri sana ya kuangukia wewe yasiende yakamwangukia rais. Kwa hiyo waziri mkuu nalo hilo jukumu. Wengi hawajui lakini unambeba rais. Unamkava kiutendaji mambo ya hovyo hovyo yawe ya kwako. Yakiwa mazuri asinyoshewe kidole rais. Rais asinyoshewe kidole. Rais ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo unamkava. Ndio. Ndio maana utakumbuka Mwalimu Nyerere wakati alipostaafu alilia machozi hadharani kama unakumbuka. Akimsemea mzee Rashid marehemu sasa Kawawa. Akisema sijaona mtu kama huyu. Mimi natenda makosa yeye anayabeba na mwadhibu wala halalamiki. Kwa hiyo rais anaweza kakosea alafu akakuadhibu wewe, inatakiwa upokee wala usilalamike. Hilo hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine kwa kusema hivyo ni kwamba wakati mwingine hata wewe waziri mkuu inabidi ujiadhibu. Ndio kumlinda rais ni lazima. Kwa hiyo kama kuna mambo yanaendelea kwenye taifa, watu wanamnyoshia kidole, waziri mkuu upo na huwajibiki ama hujionyeshi kutetea hilo, lakini kama hufanyi kazi yani wewe lazima utende kwa namna ambayo vile vidole havimfikii rais, vinaishia kwako. Na rais wakati mwingine hata kama ni jambo ambalo ameliamua yeye kama kwenye cabinet, sasa lina katika utekelezaji linaonekana halitekelezeki, rais anaweza kukuadhibu na usinungunike kwa sababu ndio wajibu wako wa kumkinga rais. Ulikuwa unasema jambo la pili. Nilikuwa nasema tu kwa upande wangu kwa mfano. Rais pia waziri mkuu ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Okay? Sasa mimi niliingia wakati huo ilikuwa bunge la kwanza la vyama vingi. Ndio. Sina experience na wote tuliokuepo mle hakuna mwenye experience. Lakini ni lazima uamudu wabunge wako hasa kwa upande kama sisi wa CCM, maana ndio wengi na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya wabunge wa CCM. Kwa hiyo mambo yakiharibika bunge linaweza likavurugika. Kwa hiyo lazima uhakikishe na huko pia serikali unailinda bungeni, lakini na wabunge nao unawaweka sawa mambo yasiyakavurugika. Na ilikuwa kazi kweli hiyo, sio kazi ndogo kwa sababu wakati tulipoingia vyama vingi, uchaguzi wa kwanza wa 95 ulileta watu imara sana kutoka upinzani. Ndio. Watu imara sana. Na ilikuwa kazi kweli bungeni mara ya kwanza. Kama unasema ilibidi tuhamishe nguzo ili kukabiliana na hali ile na tukafanikiwa. Mwanzoni ilikuwa mapambano sana. Mimi nikakaa na wabunge wangu nikaambia hapana. Tukipambana hivi tunaweza tukafikiri tumewanyamazisha hapa, lakini sisi tutakuwa tumepoteza kwa audience sasa kubwa ambayo ni wananchi. Kwa hiyo hapa sasa tukae nao sawa sawa. Kama mpinzani amesema jambo ambalo ni zuri, tusilipinge tu. Tutatafuta namna ya kulirekebisha lifanane kama la kwetu. Na kwa kweli hiyo ilitusaidia sana. Na baada ya hapo wale wapinzani wakali sana wakaona sasa hakuna tena cha kupambana, kwa sababu wakiliweka jambo ambalo kama ni zuri tunalikubali lakini tutajua namna ya kulirekebisha. Na ndugu yangu ni mnaotutazama ni Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazungumza hapa masuala mbalimbali, kwanza ya muhusuyo na kisha tutagusia masuala mbalimbali ya kitaifa, ukizingatia Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka miwili ya uongozi madarakani akiwa kiongozi namba 1. Kwa hiyo naye tutachukua mtazamo wake kwenye masuala mbalimbali yaliyotokea ndani ya uongozi wake na yale yanayotaraji kutokea kwenye uongozi wake. Maisha ustafu vipi? Afadhali bwana. Miaka 23 ya ustafu. Na karibia huko lakini maisha ya kustaafu ni mazuri. Ni mazuri kwa maana ya kwamba ndio maisha ya kila binadamu. Utakapomaliza kazi za ajira lazima uende sasa kwenye miaka ambayo sasa hakuna mtu anayekuajiri. Sawa. Kama una uwezo ujiajiri mwenyewe. Kama huna uwezo kama una vipensheni vyako unaishi navyo, siku zinakwenda. Ulijiandaa kwa ustaafu? Nilijiandaa kiasi kidogo, sio sana. Mimi bahati mbaya mimi sijaingia sana kwenye mambo ya biashara. Lakini nilikuwa na mifugo, nilikuwa na vishamba hapa na pale. Ndio. Okay, kwa hiyo na hivyo ndio vihobi ninavyovipenda, hata sasa naendelea navyo kama hobby. Sawa. Na vinani keep busy, vinanifanya nisiwe na zubaa. Nakuwa na shughuli ndogo za kufanya, na hayo ndio nadhani na mwili unavyokuwa mtu mzima ndio vinahitaji. Kuna wanaodhani kwamba ukishafika wakati wa kustaafu kama hivi na ukiwa kwenye nafasi kubwa, ukiwa umetoka kwenye nafasi kubwa ya uongozi, ni wakati mgumu sana. Unapitia changamoto ya mawazo na stress. Kuna marafiki wataondoka. Kuna hadhi na nafasi zinaondoka. Huwezi kuamua wala kuamrisha tena. Hayo vipi yakiwa anazunguka kwenye akili yako? Hayo mimi hayajawahi kunipa shida hata kidogo, kwa sababu mimi, na hivi ndivyo watu walivyokuwa nasema, hata nilipokuwa waziri mkuu nilikuwa sijabadilika. Watu walikuwa wanashangaa, huyu amekuwa waziri mkuu, mbona ni wa kawaida tu, anakaa na watu, anasalimiana na watu na kadhalika. Kwa hiyo mimi hilo halikunipa shida. Hata nilipotoka kwenye waziri mkuu naendelea tu na kawaida. Kwanza wakati ule nilipomaliza waziri mkuu nilikuwa natembeaga na Kariakoo kwa miguu na nini. Baadaye watu wa usalama tena wakanizuia, wakasema haiwezekani. Lakini mimi najisemea tu, nasema mimi nimewaongoza watu wa Tanzania hawa vizuri, sijawahi sikumbuki kumonea mtu, na nimefanya kazi yangu kwa uaminifu na uadilifu. Mimi nikitembea na hao wananchi kuna nini? Wakasema hapana, hairuhusiwi. Basi ndio nikaacha. Lakini vinginevyo mimi haijanipa shida hii badiliko la kwamba sasa sio kiongozi, siwezi kuamrisha watu, siwezi kufanya hiki. Hainipi shida kabisa. Lakini kuna watu wamepotea, pengine walikuwa karibu baadaye wakaondoka. Naturally hiyo ni kawaida. Ukiwa mkubwa kuna marafiki watakuja kwa sababu we ni mkubwa. Anataka aonekane yuko na wewe, au anafikiria kwa kutumia nafasi hiyo na yeye atafaidi kitu fulani. Sasa hao wa aina hiyo ukiondoka kwenye madaraka wataondoka. Sasa wewe una faida gani tena kwao? Lakini wale ambao ni wa marafiki wa kweli, mimi mpaka leo na marafiki zangu wengi tu, wale ambao nilikuwa nao, wengine nilikuwa nao kabla nikiwa waziri mkuu nikaendelea kuwa nao, na nimetoka kwenye waziri mkuu mpaka leo ni marafiki zangu. Sawa. Wala hamna shida. Na hao wanaondoka wala haikusumbui? Hata hainisumbui. Ni kitu cha kawaida kabisa. Mimi hainisumbui kwa sababu nayaelewa. Umezungumza hapo kwamba wakati uongozi wako baada ya kustaafu ulianza kutembea tu mtaani ukiona kwamba mambo yote yako sawa. Binafsi ukikaa mwenyewe ukijifikiria, hakuna uamuzi umewahi kufanya kwa sababu ya nafasi yako ya uongozi na ukaujutia baadaye? Hapana, mimi sijawahi hilo swali nimeshawahi kuulizwa. Huwa nakaa nafikiri, hivi ni uamuzi gani nimewahi kufanya ambao nikajutia? Mimi sijauona kabisa. Kila uamuzi ulikuwa sahihi. Mimi kwa upande wangu niliona ni sahihi. Unaona ulimaliza ndoto ya uongozi ulikuwa unatamani kuifikia kwa level ya waziri mkuu, ama ulitamani kuwa zaidi ya hapo? Kama binadamu yoyote, baada ya kuwa waziri mkuu Mwanzoni nilikuwa sitaki kabisa kuendelea, lakini kuna watu walinishawishi we nigombee urais. Nikamwambia jamani huko kweli. Then nikaamua kugombea. Ndio 2015 nikagombea. Alafu 2015 nikagombea. Lakini mara zote bahati nzuri sikufanikiwa. Wakati wa ustaafu wako huu ukaenda upinzani ukarudi, na wewe umeniambia hapo unafanya shughuli zako ndogo ndogo, liliibuka swala la shamba lako kuvamiwa na wananchi na kanyoshwa vidole kwamba Sumaye ni moja kati ya watu ambao wamejilimbikizia mali kwa muda mrefu ikiwemo mashamba na ardhi maeneo mbalimbali. Hili swala lina ukweli kiasi gani kuhusu wewe kujilimbikizia mashamba na ardhi? Mimi mashamba yangu waliyachukua. Sawa, sio moja. Na ilikuwa ni maelekezo fulani, sitaki kwenda huko. Lakini unaposema kujilimbikizia, kwa mfano shamba hilo la Dar es Salaam la Mabwe Pande, wakati ule nililinunua shilingi $1,500,000. Shamba la Morogoro nililinunua $20,300,000. Hebu niambie tu, hiyo ni mali ya waziri mkuu kujilimbikizia kweli? Kama sio tulikuwa tu tunatafuta lugha za kisiasa za kuchafua watu. Mimi nilishachafuliwa sana kama unakumbuka. Kuna wakati kuna marehemu sasa mtu mmoja alilipwa hela na watu fulani. Akasema yani karibu mji wa Arusha ungesema nyumba zote, nusu ya nyumba zile ni zangu. Huku ukienda huku Chamazi naambiwa kuna nyumba za Sumaye. Mimi sijawahi kuwa na hata kibanda cha choo kule. Mimi hata Arusha mpaka leo sina nyumba, pamoja ulikuwa ni mkoa wangu. Lakini ilikuwa ni mambo. Kuna mabenki hapa niliambiwa, iliandikwa kwenye magazeti. Mabenki yale yaliyobinafsishwa ya NBC, kaambia Sumaye ameyachukua sijui mangapi. Wale watu wa mabenki wakasema jamani, benki hizi ni za kwetu, hatujawahi kuona mkono wa mtu mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na siasa za kupakana matope sana. Na sidhani katika nchi hii kama kuna mtu alipakwa matope kama mimi. Na mimi nikayasamehe wala sijahangaika na mtu. Sasa unadhani ni kwa nini watu walikuwa wanakuhusisha na ardhi tu? Kwa sababu moja kati ya jambo ambalo limekuwa likinyoshwa vidole kwako ni umiliki wa ardhi na mashamba. Kwa nini eneo hilo tu? Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5, na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msima Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule kwa 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa 3 Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imeitoa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote. Exclusive.